Ehi, ora pietra, e va pietra! No, che è malo, no, che è malo! Ed è malo, Jina naitwa Moses Yuera. Mimi ni mkaaji wa Lichota Farm. Ninafanya pale kwetu ni Homa Bay County, Rangwe Sub County. To saa ile niliona ndege ilianza kutoka chini. Saa ile anataka kupaa juu ikaanza kuyumba yumba. Dakika kidogo nikaona mguu ya ndege ikaanza kuswe chini. Kwer kwer kwer. Paka ndege ikaenda upande moja. Paka ikala. Saa ile ilikuwa imeenda hivyo, lakini watu hawakuumia. Vile ilitoka hapo, vile ilianguka hapo, watu wakatoka salama, lakini ile wasima moto wakakuja kama wamechelewa kidogo juu, ndege ilianguka kama saa 6:30 hivi. Saa ile watu wakafika hapo, watu wengi walikuwa wanataka waingie kwa kiwanja, lakini walisuiliwa wa kuingia. Hata ukiona ndege mahali imekaa, watu sio wengi hapo, waji wajaruhusiwa kuingia pale ndani. Juu, wanasema watu wanaweza leta matatizo kidogo. Sasa, wengi wako nje ya singenge ya kiwanja wa ndege.